السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بحمده يستفتح كل مقال وبذكره يصدر كل خطاب وبفضله يتناعم أهل الجزاء والثواب وباسمه يشفى كل داء وبه تكشف كل غمة وبلاء وإليه ترفع الأيدي بالتضرع والدعاء في الشدة والرخاء وهو السامع لجميع الأصوات على اختلاف اللغات فله الحمد على ما أسدى وأولى وله الشكر على ما أنعم وأعطى والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu kina baba kadhalika kina mama, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametujalia na kutuwezesha katika wiki hii nyingine tukaweza kukutana katika mawanja haya tukitekeleza ada yetu ya kuomba dua. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwetu sisi hii ni fahari na ni neema kubwa, na tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kawaida yetu na ndio utaratibu wetu, kabla ya kusomwa dua kubwa huwa kuna operation zinazotangulia. Ndio kawaida ya kituo hiki. Ilitangulia operation ya dawa ambayo ni mudhadatul hayawiya inayotokana na miti 85. Na dawa hii tulikutangazieni ya kwamba tutaigawa wiki 3 mfululizo. Na maanisha kila siku ya Jumapili dawa hiyo iligawiwa. Lakini pia dua kubwa ikatanguliwa na operation maalumu ya khawasu ya yai. Nayo operation hii tulikutangazieni itafanyika Ijumaa 3, na hilo limefanyika. Lakini pia tukasema kila siku ya Jumamosi litagawiwa kombe, na tumefanya hivyo. Khawasu ya yai imekwenda Ijumaa 3, lakini pia kombe limegawanywa Jumamosi 3, na dawa ya mudhadatul hayawiya inayotokana na miti 85 nayo imegawiwa Jumapili 3. Lakini kwa sababu wengi huwa hatusikilizi maelezo au maelekezo, wengine hii leo walikuja na mayai. Tulisema khawasu ya yai ilikomea Ijumaa iliyopita. Kadhalika kombe mwisho wake ilikuwa ni Jumamosi iliyopita.
na hata ile dawa ya miti 85 ilikuwa Jumapili ile, achilia mbali Jumapili hii ya juzi. Kwa hiyo kilichopo mbele yetu kwa sasa baada ya operation hizo, tunakwenda kuifanya dua kubwa kabisa inayokwenda kwa anwani ya duau qisisin, dua ya kisisina. Dua hii itaambatana na operation maalum ambayo inaitwa operation ya ungo wa kisisina. Msibabaishwe na majina. Wakati mwingine dua zinapewa majina kwa sababu tu maalum, lakini pia hata operation wakati mwingine huwa zinapewa majina kwa sababu maalum. Sasa tunaposema dua qisisin, ni dua kwa lengo la kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si kuelekea kitu kingine, ni kumuelekea Allah. Ndio sababu ya kusema dua ya kisisina. Na dua hii inatokana na aya za Qur'ani, lakini pia inatokana na adhkari mbalimbali, lakini pia inatokana na adhiya ma'thuratu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na dua alizozifundisha Mtume. Sasa mkusanyiko wa vitu vyote hivi ndio ukaitwa duau qisisin. Ndio tunalokwenda kulifanya Jumapili ya kesho kutwa, Mwenyezi Mungu akitujalia. Kama kawaida wetu, lazima tuwekane sawa ili ukiomba dua iwe na majibu ya haraka. Maana yake dua inaweza ikajibiwa, lakini majibu yake yakawa si ya haraka. Na sisi matarajio yetu tukinyanyua mikono kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, majibu ya dua yawe ya haraka. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye wewe muombaji wa dua au muombewaji wa dua. Kwanza, ili dua yako iwe makbul, lakini pili iwe ni mustajaba bisura, iwe ni yenye kujibiwa haraka. Kuna mambo, na haya mambo lazima uyazingatie. Jambo la kwanza, kuna kitu kinachoitwa shurutu duai, masharti ya dua. Sijui kama mnajua jambo hilo. Liduai shurut, dua ina masharti. Wengi dua zao zinakuwa sio makbul, na zinaweza zikawa makbul lakini majibu yake yakachelewa kwa sababu hawajafata shurut, masharti yake. Sasa lazima tuwekane sawa juu ya hilo, ili kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia tuje hapa kwa ajili ya dua ya kisisina tumejua masharti yake. Sharti la kwanza la dua, lisikilizeni kwa makini, al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas. Ikhlasi ni nini? Yani ni kuwa na moyo safi wa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani yako isiwe kwa mwingine asiyekuwa Allah. Lazima ujue kwamba mwenye kustahiki kuombwa ni Allah, na mwenye kujibu dua ni nani? Ni Allah jalla jalalu. Na kwenye maombi yako usimuweke asiyekuwa Allah, usimshirikishe kiumbe pamoja na Allah. Hata kama kutakuwa kuna ungo, jaalia huo ungo ni sababu minal asbabi, ni sababu tu miongoni mwa sababu za kujibiwa dua. Kama ambavyo hii leo mtu anaweza akaugua malaria akapewa dawa ya mseto, huo mseto ni sababu minal asbabi, ni sababu tu miongoni mwa sababu zitakazopelekea homa yako ya malaria kupona, lakini mponyaji ni nani? Allah jalla jalalu.
Au leo wewe ukaugua typhoid, ukaugua UTI, kenda hospitali ukapimwa, ikathibitika kwamba kweli maradhi hayo unayo, ukaambiwa katumia Azuma. Azuma haiponyeshi, anayeponyesha ni nani? Isipokuwa Azuma ni sababu minal asbabi, ni sababu miongoni mwa sababu zitakazopelekea wewe upone. Kwa hiyo mwenye dua hivyo hivyo, una matatizo yako ya maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Ukija kesho kutwa hapa kwenye dua, jaalia kwamba yote yatakayofanyika hapa, kama ni vyamba jengo vinavyohusika na dua, sio kwamba hivyo ndivyo vinavyojibia dua. Hiyo itakuwa ni sababu minal asbab. Lakini kikubwa unatakiwa uzingatie, mwenye kujibu dua ni Allah, mwenye kuondosha matatizo ni nani? Ni Allah jalla jalalu, asiyekuwa na mshirika. Isipokuwa Mwenyezi Mungu huwa anajalia siri fulani tu kwenye baadhi ya vitu, kama ilivyo katika dawa za kibiolojia. Kuna siri fulani Mwenyezi Mungu anajalia, ukitumia unapona, ndivyo ilivyo. Lakini vitu hivyo havina mchango wowote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwezeshaji. Al-ikhlas, jambo la kwanza unatakiwa uwe na ikhlas, ujue kwamba unayemuomba ni Allah na vingine vyote ni sababu tu. Ndio maana ya ikhlas. Na hili la ikhlasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amelisema ndani ya Qur'ani aliposema, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah kwa kumtakasia yeye dini. Yani wafanye dini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Ndivyo tulivyoamrishwa. Sasa dua ni ibada, lazima tuifanye kwa ikhlasi. Hilo ndilo jambo la kwanza. Usije ukawa unalalamika tu hapa, mimi nimesaga lami sana kwenda kwenye dua, shida yangu ilikuwa niponywe maradhi lakini sijaponywa. Kumbe unakosea mwenyewe. Nimesaga sana lami, shida yangu ilikuwa ni mali, mbona maisha bado magumu? Nimesaga sana lami, shida yangu ilikuwa ni mume au mke, mbona huyo mume au mke sijampata? Kumbe wewe wakosea masharti. Kwa lazima masharti yafuatwe. Hilo ni sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, itabatul maakal, ni chakula kizuri, ni kula chakula kizuri. Sio chakula kizuri mtu adhani namaanisha pilau. Mwingine anaweza akawa namaanisha chakula kizuri, kinachokusudiwa hapa ni pilau, nyama ya kuku. Chakula kizuri ni chakula cha halali, hujaiba, hujadhulumu, ni chakula cha jasho lako. Yani mtu yote anayekula chakula cha halali halafu akawa na ikhlasi kwenye uombaji wa dua, dua huwa ina majibu ya haraka sana. Lazima haya tuelezane. Wakati mwingine dua zinachelewa kwa sababu jitu ni lidhulumati. Jitu dhulumati kweli kweli. Riziki yake ni ya haramu, halafu yeye ananyoosha mikono anasema ya Rabbi anna yustajaba. Atajibiwaje mtu huyo? Itabatul maakal, chakula kizuri. Sharti la tatu ambalo wengi pia huwa tunalikosa, hudhurul qalbi, ni kuhudhurisha moyo. Hivi nyinyi unajua maana ya kuhudhurisha moyo? Yani moyo wako uwe kwenye hilo jambo unalolifanya, usio kwingine. Kwa hiyo kesho kutwa hapa siku ya Jumapili ukija kwenye dua hiyo ya kisisina pamoja na operesheni yake, unatakiwa uwe na hudhurul qalbi, kuhudhurisha moyo, fikra zako, mawazo yako, akili yako iweke kwenye
dua iwe mahala hapa, tofauti na mwingine anakuja ile simu yake kaiweka vibration, mara inatikisika ile simu, message imeingia, anatazama kumbe message imetoka kwa buzi. Fikra zinahama kabisa, fikra zinahama, inakuwa ni kuliwazia buzi lake. Ukitoka kwenye dua njoo geto, kwa hiyo fikra zake zote anawaza kwenda geto tu basi. Sasa mtu huyo hana hudhurul qalbi, kule kuhudhurisha moyo kule, mawazo yake yanahama hapa, yanakuwa kwingine kabisa. Au mtu mwingine mawazo yake yanakuwa kwenye usingizi, na hao ni wengi. Utamkuta kisha shiba ugali wake huko, au asubuhi ameamka amepiga kiporo cha nani hii cha ubwabwa, akishakuja hapa na kiporo kinasinziza bwana, kinasinzisha sana, basi ni kusinzia tu. Na kwa bahati nzuri mnakaa hali ya kuwa mmemakinisha makalio yenu vizuri, mngekuwa mmekaa upande upande, sio kupumuliana huko, ingekuwa ni balaa kubwa, kiporo cha maharage hicho. Sasa wewe ukishasinzia unakuwa umehama wewe, ile hudhurul qalbi unakuwa hauna, kuhudhurisha moyo. Sasa ukishakuwa umesinzia wewe unauhudhurishaje moyo? Kwa hiyo lazima kesho kutwa mtakapokuja kwenye dua ya kisisina hapa, muwe mumezihudhurisha nyoyo zenu, ziwe mahala hapa kwenye dua. Ondosheni fikra kungine, fikra ziwe hapa. Haya ni miongoni mwa masharti ya dua. Lakini sharti la 4, ad-du'a bil khairi, ni kuomba dua ya kheri katika afya yako, dua ya kheri katika uchumi wako, dua ya kheri katika biashara zako, dua ya kheri kwenye ndoa yako, dua ya kheri kwenye mahusiano yako na jamii, dua ya kheri katika kazi zako zote. Wa adamul istijali, na kuto kutaka haraka. Kuna mtu mwingine akiomba anapanga kabisa, bana mimi nimeomba leo, nataka nijibiwe leo hii. Huko ni kutaka haraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema minna ad-du'a wa min Allahi al-ijaba. Jukumu tulilopewa sisi na Allah ni kuomba dua, ndio jukumu tulilopewa na Allah. Unajua Allah alitupa jukumu wakati gani? Pale aliposema tu ud'uni, niombeni. Kwa hiyo masulia ya kuomba tukabebeshwa sisi. Mtume aliposema wa min Allahi al-ijaba, lakini majibu yanatoka kwa Allah, ni pale Allah aliposema astajibu lakum, mkiniomba nitakujibuni. Kwa hiyo jukumu la kujibu ni la nani? Sasa kuna mtu anayejua Allah atamjibu lini? Yupo anaweza kuomba akajibiwa saa hiyo hiyo, unaona Kuna mwingine anaweza kuomba akajibiwa baada ya lisali moja. Kuna mwingine anaweza akaomba akajibiwa baada ya masaa 10. Na kuna mwingine anaweza akaomba akajibiwa baada ya siku 3. Kuna mwingine baada ya wiki, kuna mwingine baada ya wiki 2. Kuna mwingine anaweza akaomba asipewe alichokiomba, akaondolewa balaa kubwa jingine ambalo lingemsibu. Angalieni. Sasa wewe unaweza ukadhani hujajibiwa, kumbe umeondoshewa balaa jingine kubwa ambalo lilikuwa linakuja. Sasa Mungu anaona badala ya kumjibu hiki alichoomba, mbona ni kidogo, niondoshe hili balaa kubwa ambalo lilikuwa linamvaa. Kwa hiyo adamul istijal ni kutokutaka haraka. Ukishaomba we fanya subra, Mwenyezi Mungu atakujibu tu. Japokuwa maombi yetu sisi tunamuomba Allah atujibu haraka iwezekanavyo, si ndivyo? Lakini uwe na subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salati inna Allaha ma'as sabirin. Enyi wale mlioamini, muombeni msaada Mwenyezi Mungu kwa kufanya subira na kuswali. Kwa nini Mungu anatuambia tuombe kwa kufanya subira? Kwa sababu anaweza akachelewesha. Sasa usikasirike, usizungumze maneno mabaya, fanya subira. Wallahi mimi kuna baadhi ya mambo nilishaomba nikaja kujibiwa baada ya miaka 5. Lakini kwa sababu mimi nimesoma nikajua ndio ile dua nilizoomba kabla ya miaka 5
tena Mwenyezi Mungu aje kunijibu zaidi ya vile nilivyoomba. Na hiyo ndio kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti la kujibiwa dua pia adamul istijal, ni kutaka haraka. Usipotaka haraka utajibiwa haraka, ukitaka haraka hautojibiwa haraka, lazima mjue hivyo. Kwa hiyo ikiwa unakuja kesho kutwa, Jumapili ya kesho kutwa hapa, Jumapili ya tarehe 25 unakuja, basi lazima uyajue masharti haya. Leo mimi nikiuliza sharti moja baada ya jingine katika haya niliyotaja, sidhani kama kuna watu wanakumbuka hapa jamani. Vichwa vibovu kweli kweli, siji muandikiwe kombe la kumbukumbu, maana vichwa ni vibovu kweli kweli. Lakini ndio mambo ya kuzingatia haya. Hebu tuhame kwenye masharti, twende sasa katika adabu dua, adabu za kuomba dua. Ili dua yako ijibiwe haraka, lazima uzingatie adabu. Unapomuomba Mwenyezi Mungu, muombe kwa adabu. Kuna mambo fulani unatakiwa uyazingatie, na hayo mambo ndiyo adabu za kuomba dua. Cha kwanza kabisa, dua inatakiwa ifunguliwe athanau ala Allahi, na kumsifia na maneno ya kumsifia Mwenyezi Mungu. Athanau ala Allahi qabla dua, kumsifia Allah kabla ya kuomba dua. Lazima Allah asifiwe, na ndiyo maana tunaweka vituo kama hivi. Mtu asije akakwambia dua unaomba mwenyewe bana. Leo nikimsimamisha hapa mmoja mmoja nikamwambia haya, hebu tamka maneno ya kumsifia Mungu, ili utakapokuwa ukiomba dua zako uonekane kwamba we ni mtu mwenye adabu. Tamka maneno ya kumsifia Mungu. Sidhani kama mtu anaweza. Lakini sisi leo hapa, kabla ya dua zetu, huwa tunaanza na maneno ya kumsifia nani? Allah, ili dua zetu zijibiwe haraka. Wassalatu ala nabi, na miongoni mwa adabu za dua ni kumtakia rehma nani? Mtume. Ndio maana tukisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, watu tunaanza Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli kabla ya dua. Ni miongoni mwa adabu za kuomba dua, na dua ikitanguliwa na adabu hizi, majibu yake ni ya haraka. Na hivyo ndivyo tunavyokwenda kufanya kesho kutwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Tuwafanya hivyo ili dua zetu zijibiwe haraka. Lakini adabu nyingine, husnu dhanni billahi, ni kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Ni kumdhania Mwenyezi Mungu. Kuna mtu mwingine bana, akijaribiwa kwa maradhi au akajaribiwa kwa kufelewa, kafiwa, sasa utamuona mtu analia, huyu hivi Mungu mimi nimemkosea nini huyu Mungu jamani? Kila mwaka ni wangu mimi tu. Yaani anaona kama vile kaonewa na nani? Na hata akiumwa kulalamika kwake, hivi mimi ya Rabbi Mungu nimemkosea nini? Hivi hakuona wengine, kaniona mimi tu ndo kanipa maradhi? Na kwenye ugumu wa kimaisha hivyo hivyo atalalamika. Sasa huyo anakosa husnu dhanni billahi, anakosa adabu ya kumdhania vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani anaokujaribu nao Allah, jua kwamba Mwenyezi Mungu anakupendelea, ana hekima zake kukupa wewe mtihani kama huo. Wa hikmatullahi ahatati kulla shay'in, na hikma ya Mwenyezi Mungu imekizunguka kila kitu. Ukifelewa, Mungu ana hekima kukupa mtihani huo. Ukiuguliwa au ukaugua mwenyewe, Allah ana hekima zake. Kakupa ugumu wa kimaisha, Allah ana hekima. Usitengeneze dhana amekuonea. Wewe tengeneza dhana njema kwamba Mwenyezi Mungu ana hekima yake kufanya hivyo. Ukimdhania Mwenyezi Mungu vizuri, utakuwa umefanya moja miongoni mwa adabu za kuomba dua, na dua yako itakuwa ni mustajaba, itajibiwa haraka.
husnu dhanni billahi, ni kumzania vizuri Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mnafanya hivyo nyinyi? Nyinyi hamfanyi hivyo. Yaani ukiona shida tu utakwenda kuitangaza kwa kila mmoja ile shida yako, hata kama yule unemtangazia hakusaidii, lakini wewe unakwenda kutangaza. Lakini adabu nyingine, al-azmu fil mas'ala, ni kuazimia katika maombi. Yaani utoke kule nyumbani kwako unaazimia, mimi nakwenda kwenye dua kuomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna mwingine anakuja hapa hata hajui anachoomba. Kiomba umekuja kwenye dua unaomba nini? Hajui, anakutolea macho tu hivi kama mfamaji. Umetoka nyumbani umekuja hapa, wewe umeazimia kumuomba nini Allah subhanahu wa ta'ala? Hajui. Miongoni mwa adabu za dua ni kujua kile unachomuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waduau thalatha, na yale maombi unayoyaomba rudia mara 3. Kwa hiyo hata kama unaomba mume, Mwenyezi Mungu naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, ya Rabbi, huenda ndio saa ya majibu ya dua yangu. Nimekuja mimi hapa sina mume, nimekuwa ni mtu wa kuchumbiwa na kuachwa tu, hakuna alolipa mahari akanioa. Ya Rabbi, kwa baraka ya dua hii na kuomba fungua mlango wangu wa mahusiano nipate mume. Kimaliza mara ya kwanza unarudia tena mara ya pili, maliza mara ya pili unarudia mara ya 3. Kuomba dua mara 3 ni katika adabu za kuomba dua. Sawa sawa hata mimi wewe ukija unaniomba pesa mara moja tu, bwana mimi na shida, nimekuja naomba unisaidie kiasi fulani cha pesa. Halafu usirudie tena. Mimi sitajifanya ile mara ya kwanza sijasikia, nakauka tu, najifanya kama vile sijasikia. Ukirudia mara ya pili nitakuahidi. Ukirudia mara ya 3 mwishono na hii kero hii bwana, mwishono natoa pesa nakupa, si ndivyo Kwa hiyo kurudia dua mara 3 ni katika adabu, japokuwa kwa Mwenyezi Mungu hakuna kero. Haoni kero Mwenyezi Mungu ukimuomba mara nyingi. Ukimuomba mara nyingi Allah ndiye anafurahi sasa. Ukiomba mara nyingi anaona raha, mja wangu kanyenyekea, na anahesabu umemwabudu kwa sababu ibada ni dua. Tunayasema haya ili kesho kutwa mtakapokuja hapa mufanye hivyo, kwa sababu huwa tunatoa fursa ya watu kutia nia, lakini nia hiyo huwa inaambatana na dua. Kwa sababu kishaweka nia, yeye Mwenyezi Mungu naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndio saa ya majibu ya dua yangu. Mwenyezi Mungu nakuomba, ni manuizi yaliyoambatana na dua hayo. Kwa hiyo utatakiwa kesho kutwa uyarudie mara 3 haya. Dua yako itajibiwa haraka na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ad-du'a bi jawami'il kalimi, unatakiwa uombe zile dua zilizo zenye maneno mafupi lakini zenye maana pana. Dua zenye maneno mafupi lakini maana yake ni pana. Nitakupeni mfano Wewe una mambo mengi ya kuomba mpaka unasahau mengine. Maana kuna watu wanakujaga pale private pale. Unampa fursa ajieleze. Aeleze matatizo yake, na kila tatizo anapolieleza wewe unaliandika pale kwenye fomu. Baadaye unaoanisha na vitabu dalili hizo ni nini. Kisha umeshamaliza kabisa, na pengine umeshamchaji na gharama, na pengine amelipa. Anasubiria sasa huduma, baadaye na shida tena na shekhe. Akiruhusiwa, shekhe nilisahau mambo mawili. Eti aje aongezee kwa hela ile ile. Kasahau mambo mawili. Sasa ni vigumu kukumbuka shida zote, ni vigumu. Ndiyo maana ikawa miongoni mwa adabu za kuomba dua miongoni mwa adabu za kuomba dua ad-du'a bi jawami'il kalimi, ni kuomba dua yenye maneno mafupi lakini maana yake ni pana. Kwa mfano useme rabbana atina fid dunya hasana, Mola wetu tunakuomba utupe duniani mambo mema, wa fil akhirati hasana, na akhira utupe mambo mema. Sasa unaposema nipe duniani mambo mema,
hata kama haukuitaja afya, kwa sababu afya ni katika jambo jema, inaingia umomo. Hata kama haukutaja mume, mume ni katika mambo mema. Hata kama haukutaja biashara, biashara ni katika mambo mema. Hata kama haukutaja kazi, kizazi, kwa sababu vyote hivi ni katika mambo mema. Kwa hiyo unaweza ukatosheka tu kwa kusema Rabbana atina fid dunya hasana, mle ndani yake kukawa na afya, mle ndani yake kukawa na biashara, mle ndani yake kukawa na ndoa, kukawa na kazi na mambo mengine chungu mzima, alimuradi tu iwe ni katika yale mambo mema. Ukiomba dua za namna hii unakuwa umeomba kwa adabu, maneno mafupi lakini yana maana pana. Na ndio maana tukawepo sisi waombaji wa dua. Ingelikuwa kila mmoja basi anajiombea, ni wangapi wenye kuyajua haya? Ni wachache. Na ndio uzuri wa kituo hiki, tunapeana semina. Sasa leo watu wakiambiwa waje kwenye dua Ijumaa na Jumamosi, wanaona mimi nitakwenda Jumapili. Wameyakosa haya, na haya ni muhimu sana. Wameyakosa. Nitakwenda Ijumaa, nitakwenda Jumapili, au navizia siku ambayo kuna khawasu ya yai au kombe linatolewa au dawa ya miti 85. Faida hizi utazipata wapi? Huwezi kuzipata. Tuko pamoja Haya, miongoni mwa adabu za kuomba dua, al-adiyatul ma'thura, ni kutumia zile dua zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nilisema hapo mwanzo, dua qisisina ni mjumuiko wa aya za Qur'ani, lakini ndani yake kuna adhkari na kuna dua zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mkusanyiko huo. Lakini vile vile ayudhhira ad-da'i at-tadarru'a wal khushu'a hala da'wati, muombaji anatakiwa aonyeshe unyenyekevu na khushu'i katika hali ya kuomba kwake dua. Aonyeshe unyenyekevu na khushu'i katika hali ya kuomba kwake dua. Kuna mtu mwingine hana unyenyekevu, hana khushu'i, heshima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakaa anavyotaka, akitaka kuchati na simu anachati. Khushu'i iko wapi? Heshima iko wapi? Unyenyekevu uko wapi? Unakosa adabu za kuomba dua, na dua yako inachelewa kujibiwa. Dua zinachelewa kujibiwa kwa sababu hiyo. Lakini pili, bastu yadaihi wa raf'uha hadhwa mankibaihi, ni kukunjua mikono yake na kuinyanyua usawa wa mabega. Sasa watu watatu fanyaji hivi. Wewe unayeweza ukaona huna uvivu, fanya hivi, nyanyua mikono yako hivi. Wewe unaweza ukamuomba tajiri pesa, umeweka mikono mfukoni. Unakwenda kwa tajiri, naomba pesa, umeweka mikono yako mifukoni. Sana kuona una hela na wewe ni bosi, atakufukuzilia mbali. Nyanyua mikono, huo ndio mkao wa kuomba dua. Tunaelewana lakini sasa watu huwa wafanye hivyo. Ikiwezekana kama we ni mwanamume, kwa sababu hauna dharura we mwanamume, kwenye dua uwe na udhu. Sio unakuja kuomba dua una janaba. Mwanamke pia kama na yeye hana dharura, hayuko kwenye hedhi, atawaze aje kwenye akiwa na udhu. Ni miongoni mwa adabu za dua, na dua yako ijibiwe haraka. Unaweza ukajibiwa dua kama hukuyafanya haya, lakini utachelewa sana. Sasa dua ili ijibiwe haraka, yafate haya. Kama haupo katika siku zako, tawadha ndio uje ukae hapa. Sawa Lakini jitahidi usile maharagwe. Maana unaweza ukatawadha ukaja hapa, mambo yakaharibika, ukarudi tena ukaja hapa, mambo yakaharibika tena. Sasa ukawa ni mtu wa kunyanyuka Kesho Jumapili naenda kwenye dua, mimi sili maharagwe bwana. Ukitawadha zako unakaa. Na haukatazwi kuja hata ukiwa kwenye hedhi, ukatazwi. Anachokatazwa mwanamke ni kwenda kuswali msikitini, ni kufunga saumu ya Ramadhani akiwa kwenye hedhi, ni kwenda kutufu al-Kaaba kule Maka, lakini sio kuja kuomba dua na kuitikia dua. Ukatazwa. Kwa hiyo unaruhusiwa.
Ndio kuna baadhi ya watu wananiuliza, Sheikh, mimi nataka nije private lakini sina udhu, naruhusiwa? Nikamwambia ukiwa hauna udhu na unauma malaria utakunywa mseto au hautokunywa? Anaambia nitakunywa. Sasa yale ni matibabu bwana, kinachokuzuia nini? Njoo kwenye matibabu. Sawa sawa Lakini pia istiqbalul qibla, kuelekea qibla ikiwezekana. Kuelekea qibla ikiwezekana ni miongoni mwa adabu za kuomba nini? Za kuomba dua. Na nyinginezo na nyinginezo na nyinginezo hatuwezi kuzielezea kulingana na muda, lakini tunawekana sawa ili kesho kutwa dua yetu ya kisisina iwe ni miongoni mwa dua bora kabisa na tuweze kupata majibu kwa haraka. Na mimi naamini inshallah Mwenyezi Mungu atatujibia. Tusemeni amin. Amina. Tusemeni tena amin. Amin. Kila kitu kiko tayari. Ule ungo umekushaandaliwa vizuri. Kesho kutwa inshallah utawekwa hapa juu ya meza, na meza itakuwa imetandikwa vizuri kwa kitambaa maalum, na mbele yake kutakuwa kuna sinia limechorwa maandishi maalum, na maandishi haya lengo liibtali sihri, ni kwa ajili ya kubatilisha uchawi, wa tadmiri shayatini, na kuangamiza mashaitani, wa izalati alhasadi wal aini, na kwa ajili ya kuondosha husuda pamoja na vijicho, halu uqadi shayatini wasahara, kwa ajili ya kufungua mafundo ya wachawi na mashaitani, tanwirul jasadi wa izalati alinkis, kuondosha hasadi lakini kungarisha mwili, lakini pia kuondosha inkis, maandishi yale. Chini ya ile meza kutakuwa kunafukizwa uvumba maalum. Tutaifungua dua yetu kwa taratibu zote, lakini itafikia wakati sasa kila mmoja kuanzia mstari wa kwanza anakuja anakaa pale kwenye ungo, anaweka miguu yake kwenye sinia kwa dakika kadhaa, kisha ananyanyuka. Ni muda mchache tu, lakini utashuhudia mambo kama unayashuhudia siku nzima. Tutakwenda hivyo mpaka mwisho wa dua ya kisisina. Ikiwa dua ya kisisina itamalizika na bado watu hawajaisha, itarudiwa tena kwa mara ya pili. Tutakwenda hivyo hata kwa mara ya 3, ya 4 na ya 5 mpaka pale watu wote watakapomalizika kufanya operation zao. Lengo letu sisi wenye maradhi wakaponywe, waliofungwa katika mali wafunguliwe, walofungwa katika biashara, walofungwa katika ndoa, walofungwa katika kazi, wote wakafunguliwe biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunafanya mambo haya kwa maarifa na kwa experience ya hali ya juu. Hatukusanyi tu, hatuokotezi tu, bali ni vitu vimefanyiwa utafiti kwa maarifa na vikafanyiwa majaribio, vikawasaidia wengine. Kwa nini nyinyi msisaidike? Mimi naamini mnakwenda kusaidika. Tusemeni insha Allah. Kwa hiyo dua yetu tutaisoma kesho kutwa. Usisahau kuja na ile karatasi uliogawiwa. Wangapi wamepata karatasi? Wanyooshe mkono. Haya, shusha mkono. Wangapi ambao hawajapata? Wanyooshe mikono yao. Hawa bwana ndio watu wa mwisho, hata siku ya kiyama watakuwa mwisho kuingia peponi hao, sababu ni watu wa mwisho hawa. Lakini jamanini, dua hii imeambatana na dawa. Yaani mtu asije kudharau dawa. Unaposikia kisisina oili au tukataja the strength of lion, nguvu ya simba, tunajua ukipata dawa ya mafuta ya kisisina na nguvu ya simba ukafanyiwa na dua ya kisisina, ukafanya na operesheni, vikikutana hivi vitu, tunajua matokeo utakayokwenda kuyapata. Dawa zina nafasi zake. Ndiyo maana maswahaba walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, anatadawa, ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Tizama, anaulizwa Mtume. Kwa wale wenye kudogesha madawa wajue umuhimu wa dawa. Anaulizwa Mtume, ya Rasulullah, anatadawa, ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
akawaambia tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Tusikilizane. Mtume akawajibu tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allah lam yadha daa illa wadaa lahu dawau, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Na si lazima iwe ni ugonjwa tu. Unaweza ukasema Mwenyezi Mungu hakuweka tatizo ila ameliwekea ufumbuzi. Zina nafasi zake dawa. Wakamuuliza tena, ya Rasulullah, hadha ruqya nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay? Mtume wa Allah, tuambie ruqya hizi tunazofanyiana na dawa tunazopeana na kinga tunazofanyiana hazipingani na kadari ya Mungu? Mtume akasema hiya min qadarillah, nazo hizo ni kadari ya nani? Ikiwa Allah amekadiria matatizo juu yako kama mtihani, vile vile amekadiria namna utakavyoyaondosha kwa dua na dawa, si ndivyo? Sasa usije ukadharau dawa hata siku moja. Shekhi anapoandaa operation maalum kama hii kisha akakuandalia dawa, anajua ndio tiba yako kamili. Badala ya kulipa 100,000, 200,000, 300,000, wewe unakamilisha matibabu yako kwa 10,000 tu. Ndio lengo la shekhe. Na siku kituo hiki kifungwa mtajutia. Kuna baadhi ya watu mizigo yao wanabwaga hapa, wanafanikiwa sana kimaisha, kiafya kwa sababu ya vituo hivi. Lakini tunaambiwa an-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema haijulikanwi ila baada ya kuondoka. Siku ambayo kituo hiki hakiko ndo mtajua. Hata wale watoro watajua, bwana nataka kwenda, siku hizi hayupo yule shekhe, kishaenda Dar es Salaam yule. Unaanza kujutia sasa, unaangukia mikononi mwa matapeli, unatapeliwa, utazunguka huko unatapeliwa. Wapo watu wanafilisika kwa sababu ya kuzunguka kwa waganga, maana ni utapeli kwa kwenda mbele. Lakini leo hapa unafanywa dua bure, dawa za nafuu, dawa za bure unapewa, na watu wananufaika, wanafaidika, wanapona, wanafanikiwa. Kituo muhimu sana. Kwa hiyo tuna Kisisina Oil. Kisisina Oil mafuta yake yamekamuliwa kutoka kwenye zile aina 7 za majani ambayo ndio yametumika kuusuka ungo wa kisisina. Yale majani 7 yale. Aina 7 za majani. Na tulisema kila aina moja ya majani ina kazi zake. Kwenye huo ungo kuna majani yanayotumika kwa ajili ya kubatilisha uchawi tu. Mafuta yake yamekamuliwa, yameingia kwenye Kisisina Oil. Kuna majani ambayo yenyewe hushughulikia aina zote za mashaitani. Maana mashaitani wana aina nyingi na wamepeana majukumu tofauti tofauti hawa mashaitani hawa. Sasa kuna majani kazi yake ni kushughulikia tu wale mashaitani wale. Sasa mafuta yake yamekamuliwa, yameingia kwenye Kisisina Oil. Lakini pia katika hayo majani 7 pana majani ambayo kazi yake izalatul hasadi wal aini, yanatumika kwa ajili ya kuondosha husuda na macho, husuda na vijicho. Majani yake yamekamuliwa, yameingia humo. Kwa hiyo ni mafuta ambayo yanabatilisha uchawi, yanafukuza mashaitani, yanaondosha hasadi pamoja na vijicho, yanatia nuru kwenye mwili, yanarudisha mvuto, yanafungua mafundo ya kichawi. Lakini hata kwa wale wenye kutembelewa na vitu katika miili yao, vitu vinakuwa ndani, lakini wewe ukiyatumia kwa kuchua, kwa kupaka, ile hali inatoweka kabisa. Lakini pia wapo ambao wana ndoto chafu, ndoto za kukimbizwa, ndoto za kupaa. Mtu anakimbizwa na nyoka kwenye ndoto, nyoka anamgonga. Mwingine anararuliwa na simba kwenye ndoto. Anaota amezama kwenye maji, huenda anakimbizwa na mamba. Ndoto za kuporomoka kutoka sehemu za juu. Na hizi ndoto unapoziota zinabashiri kwamba wewe tayari umewezwa na wachawi. Sasa kile kitendo cha kutumia Kisisina Oil, ndoto ukaona zimepotea, zimetibu kile walichokufanyia wachawi. Lakini wapo ambao wakilala wanaota wanafanya mapenzi na watu wanaowajua,
au na watu wasiowajua, ni dalili za kuwa na jini mahaba. Ikiwa unaota unafanya mapenzi na mtu unayemjua, jini huyo anakuwa ni ashiki. Ukiota unafanya mapenzi na wanaume au wanawake huwajui, jini huyo anakuwa ni muldam. Ukichanganya, siku nyingine unawajua, siku nyingine huwajui, wewe wanakuchangia wale mashaitani wa kijini, wale majini mahaba wanakuchangia. Lakini kwa mwanamke pia anaweza akajiotea kuwa yeye ni mjamzito, jini mahaba huyo. Anaweza akajiotea ananyonyesha mtoto, ni jini mahaba. Anaweza kujiotea anajifungua, jini mahaba pia. Wakati mwingine mwanamke anaweza kuota anavishwa pete, au yuko baharini, amekwenda chini ya lindi la bahari kwenye nyumba nzuri na mwanamume, jini mahaba huyo. Na jini mahaba huwa wanaharibu afya. Jambo la kwanza, kwa mwanamke hasa afya ya uzazi huwa inaharibika. Kwa mwanamke anakuwa ana shida kwenye female reproduction system, atapoteza ladha ya tendo la ndoa, atapoteza hisia za tendo la ndoa, atapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, atakuwa ni mtu mwenye hasira sana, mtu mwenye kususa, mtu wa kuachwa sana. Kumbe ni madhara yanayosababishwa na jini mahaba. Kisisina oili kuna namna nitakuelekeza kesho kutwa, uitumie kwa ajili ya kuondosha matatizo haya, usiache. Mwanamume kadhalika anaweza kuharibiwa shughuli zake za kibiashara, za kikazi, anaweza kuvurugiwa mahusiano yake, anaweza kadhoofishwa nguvu za kiume, kwa sababu jini mahaba kawaida yake anakwenda kwenye ubongo, katika markazul ahsasi, kituo kinachotafsiri hisia. Kazi yake ni kumpotezea hisia. Mwanaume anaonekana hana nguvu za kiume, kumbe jini mahaba amemkalia vibaya. Kisisina oil na kwenda kuondosha vitu kama hivyo. Ni kujitahidi kuipata kisisina oil, kwa sababu pisi zake ziko chache. Imetuhangaisha kama namna tulivyohangaika kupata majani yake. Mpaka sasa watu walioandikisha ni 50 mpaka sasa, na pisi ziko 200. Kwa hiyo pisi zilizobaki ni 150, na watu walikuwa wanahamu waanze kuyanunua kuanzia leo, lakini tukawaambia hapana, yanauzwa kuanzia Jumamosi. Wewe ambaye unahamu kuyanunua leo, wewe nenda kaweke bondi pesa yako, uandikwe jina, upewe na kikaratasi, kwa sababu sisi tumekushatenga mafuta 50 kabisa pembeni kwa wale waliolipia. Kwa hiyo hata wakifika 200 wakalipia, tunaweka pembeni, halafu Jumamosi ukija unaambiwa mafuta hakuna, sababu wameshawekewa wale watu 200. Lakini pia tukasema mafuta haya yataambatana na dawa inayoitwa The Strength of Lion, nguvu ya simba. Hii ni dawa inayowahusu wanamume na akina mama. Wanamume wenye mapungufu ya nguvu za kiume, mwanamume ambaye anawahi kufika kileleni, na akifika kileleni hawezi kurudi tena, na kama atarudi inakuwa ni kubaila alfajiri, kabla kidogo ya kuchomoza alfajiri, kakaribia kwenda kazini. Hii ni shida hii. Mtu anakuwa hana performance nzuri ya tendo la ndoa, mwanamume yule. Lakini mwanamume ambaye kwenye ujana wake, maana ujana ni ujana tena, Mtume anasema nisful jununi, ni nusu ya wenda wazimu, kajichua sana kijana mpaka mishipa imesinyaa, uume umepoteza umbo lake, basi mafuta pia yatamsaidia kutunisha misuri. Lakini pia nguvu ya simba akiinywa itaingia kwenye blood stream, lakini atapata umbile zuri na quwwatul jimaa. Lakini pia dawa hii kwa akina baba inatibu maradhi nyemelezi. Kwa mfano wale wenye tatizo la ngiri ya juu na ngiri ya chini, inadhoofisha nguvu za kiume, tumia nguvu ya simba, hiyo itakusaidia sana. Lakini mwanamume kama una tatizo la pressure, iwe ni ya kupanda iwe na kushuka, huwezi kuwa na performance nzuri ya tendo la ndoa, tumia nguvu ya simba. Lakini kisukari kadhalika, hata maradhi ya tumbo, kwa mfano mtu ambaye hadhuriwi na maziwa, nguvu ya simba ukiitumia na maziwa inakwenda kutibu kabisa maradhi ya tumbo ukiitumia kwa maziwa. Kwa hiyo imeandaliwa kwa ajili ya kutibu magonjwa nyemelezi, kwa sababu yanadhoofisha nguvu za kiume. Kwa hiyo yanatibiwa yale na unakuwa una performance nzuri. Lakini kama we mwanamke una uvimbe kwenye uzazi, maana uvimbe huko namna mbili, kuna uvimbe wa tumboni
na kuna uvimbe wa kwenye kizazi. Sasa mwanamke anaweza akawa na uvimbe kwenye kizazi, atumie hii. Na uvimbe usokuwa wa kawaida, bora uwe ni uvimbe wa kibiolojia. Lakini kama ni uvimbe wa kutendwa, utafanyiwa operation, baada ya miezi kadhaa uvimbe unarudi tena. Utafanyiwa tena baada ya miezi kadhaa unarudi tena. Matokeo yake unakuja kuambia wewe sasa una kansa. Hii michezo inafanyika sana. Tumia nguvu ya simba, itakusaidia biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini pia inasafisha mirija hii kwa wale wenye tatizo la uzazi. Inachochea ovaries kufanya secretion of ova, mwanamke aingie ovulation, aweze kupata pregnant, apate mimba. Lakini pia hii inasaidia sana kuondosha PID, uchafu unaotoka sehemu za siri, inarejesha ladha na kuondosha maumivu, na inatibu magonjwa yote ambayo ni nyemelezi. Inatengeneza digestion system, ule mmeng'enyo wa chakula kwa wenye kukosa choo au wanapata choo kwa nadra au choo kibaya. Inasaidia sana, inaondosha gesi, inaondosha mungurumo wa tumbo, inasaidia kutibu maumivu ya kiuno pamoja na mgongo, maumivu ya miguu kuwaka moto na kufa ganzi, inaondosha. Ni dawa nzuri sana nguvu ya simba. Kwa hiyo ukilipia kisisina oili, ile dawa hautochajiwa, utapewa dawa 2. Sasa tazama, kwenye ungo utakaa, dua utasomewa bure, halafu kitoa 10,000 unapewa dawa ngapi ambazo ni bure. Sasa wewe unayetaka bure kila kitu, jua kwamba bure ghali. Bure nini? Ghali. Hakuna bure nafuu. Bure ni expensive bana, utaumia. Na matokeo yake wewe, hiyo 10,000 unayofanyia ubakhili, unaifanyia ubakhili, utakwenda kuifanyia nini hiyo? 10,000 unayofanyia ubakhili ili kusaidie uishi maisha ya faraja, unakwenda kuifanyia nini? Ubahili hausaidii. Mtume anasema ittaqu shuha, uogopeni ubakhili. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, hakika ubakhili uliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Wa hamalahum ansafaku dimaahum, ukawafanya wamwage damu zao. Wastahallu maharimahum, na wakahalalisha vile walivyoharamishiwa. Ubakhili huo. Na mali ya bakhili huwa inaliwa na mdudu. Sasa mnamjua mdudu? Ukifanya ubakhili jua ya afya yako, mdudu ni malakul maut atakapokuja kuchukua roho yako. Ndio mdudu mwenyewe. Kama wewe ni mke umeolewa na una shida kwenye ndoa yako, mdudu talaka, siku ukipewa talaka, ndio mdudu mwenyewe. Pigwa talaka unaanza kiwewe. Si ufanye ubakhili kwa sababu ya shilingi 10,000. Sasa kwa wale ambao wanaweza kwenda kuwekesha bondi, walipe 10,000 kule, kazi iwe kesho tukija hapa wewe unaenda kuonyesha, unachukua dawa zako, mkafanye hivyo. Na baada ya operation ya ungo wa kisisina na dua yake, tulisema tutaanza ile khawasu ya mnyaa ile ambayo itaambatana na dawa maalum pamoja na kombe maalum. Wakati tunafanya hivyo, tutaenda na kugawa ile barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyokuja kuielezea, tusemeni inshallah. Sasa leo tutaingia kwenye dua. Tukimaliza dua, nendeni mkawekeshe dawa, kwa sababu ni chache mno, usije ukakosa ukanilaumu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na atuafikie kwenye hili tunaloliendea, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.